Good morning, my people. Good afternoon. Good evening. According to the time, you will be able to watch this video. I want us to talk about something. Chaleo ni tumie kiswahili. Tumie kikamba. But, kuna kitu imekuwa ikinisumbua sana. And, nimekuwa nikijiuliza maswali mengi sana. Sana, sana. Na hii inaendea ladies sana sana. Okay, wenye tumebahatika kukuwa na wasichana wa nyumba ama mfanyikazi. Wengine mnawaitanga watumwa, boch, whatever. I want to ask you this question. And this goes to my fellow ladies. I guess huyo mtu ulimleta kwa nyumba yako kwa sababu in one way or the other kuna venye aujiwezi. Uliona tu mzigo imekuwa kubwa, imekulemea, that's why ulimleta huyo mwenye unaita saa zingine majina mbaya mbaya. Then my question is, kwa nini umtreat mtu in a such a way? Ama kwa njia nyingine, mbona umtese mtu? According to my understanding, mi nasikianga vibaya hata kumuita boch. She manages your whole house. She manages your children. She's even the one who cooks for you. Imagine. And then unamtreat vibaya. Why? For example, those who go to work every morning, kurudi ni jioni, ujui ameshindaje, ujui watoto wako wako aje, unawapata wako poa, unapata nyumba iko clean, unapata watoto wamefanyishwa hata homework, kazi yako ukifika ni kupewa chakula ukae kwa meza ukule. Lakini mtoto wa watu hawezi pata amani kwa nyumba yako. Yaani, naonanga wengine, boss, acha nimuite boss, ama mwenye nyumba. Akiwa kwa nyumba, msichana hawezi kaa na amani. Karibu hata apimwe pressure ikuwa iko juu. Chua vitu namwambianga, chua vile unakaanga tu umemwekea maisha pumps. Why? Why treat someone's daughter like that? Why? Kuna nyumba zingine hata atikukipikwa nyama, mfanyikazi hafai kukula. Na hiyo siku pia hafai kupakua chakula na ni yeye amepika. Ukae chini, watch TV, apike nyama, amalize kupika. Then uende jikoni, uchukue masahani, upakulie familia yako, umbakishie mtoto wa watu sukuma ama cabbage. Na umetoa nyama zote. Why? Why? Na hii tabia inakuanga na ladies. Hakuna mwanaume utaisikia kuna tabia kama hiyo. Ama kwa nyumba zingine, ati kuna sheria inasema mfanyikazi afai kukalia. Mnaitanga coach, sofa set, ama wherever, I don't care. But mbona ufike to that limit? Mtu umeaminia, unajua kuaminia mtu watoto wako na nyumba yako yenye iko na everything that belongs to you. Umemwaminia maisha yako yote. Umemwaminia your whole life, you are everything. And then umeshindwa kumwaminia kitu kama TV. Unasikia ngao, auntie unanjua, you are not supposed to watch TV. Eh? Umemwaminia maisha yako yote ukakosa kumwaminia TV. Ukamwaminia maisha yako yote ukakosa kumwaminia kiti. Ukamwaminia watoto wako ukashindwa kumwaminia fridge. Hata kula ziko jikoni. My friend, ndio vitu zingine ni za kushangaza. Vitu zingine ni maajabu ya Musa. And then the Bible says Mungu atalipisha kizazi kwa watoto wa wale walio muasi mpaka kizazi cha nne. Leo unaweza ukafanyia mtoto wa mtu hivyo, maybe unajua background kule ametoka.
Juu wengine nasikia yangu akituzi unasikia o hata ukijiringa hata uende utenda wapi kwani ulitolewa na shida. Ni sawa. Unaweza treat mtu vibaya ama mtoto wa mtu vibaya. Juu unajua kule ametoka maybe kuna shida. Alitoka huko kwa sababu ya shida ya kwao. But you never know about tomorrow. Hakuna mtu anajuanga kesho ya mwingine. Naona kama umewahi sikia ushuhuda wa mtu. Mtu fulani alikuwa ameandika msichana wa nyumba, alikuwa anamtesa. And today msichana wa nyumba huyo mwenye alikuwa anateswa leo hii ndiye anaweza pea kazi yule aliyekuwa tajiri wake. Sijui kama umewahi kama cross such a story. Why? Kwa sababu kesho ya kila mtu imikononi mwa Mungu. Na neno la mwisho la kinywa cha mwanadamu, neno la mwisho la maisha ya mwanadamu linatokanga kwa Mungu. Why treat someone like that? Why? Mi ushangaa sana. Why? Unafika to a point atuneza hata na si mara mingi hata si makosa kubwa wanakuanga wamefanya. Kitu like mi wana vitu zingine. Mtu mzima, mzazi, unaambia msichana wa mtu kwa sababu umemwandikia kazi ya pesa tu kidogo tu. Alafu ile kitu mnakosania na yeye ni kitu kidogo tu, kitu kama ameosha nguo mingi, then moja tu ndio imekosa kung'ara. My friend, hata wewe ukiosha wewe sikosa kasoro, kuna moja itakuwa ijang'ara. Take your time, mwambie tu fulani leo kuna hii nguo haikung'ara, siku nyingine jaribu angalia hapa. Unaona? Mfunze kwa sababu wewe pia umebarikiwa na watoto ama kwa njia nyingine umezaa. You never know tomorrow msichana wako atakuwa wapi. Na maybe hautakuwa duniani. You never know ataanguka kwa mikono gani. Treat mtoto wa mtu kama venye unaweza penda wako atreatiwe. Na kuna wengine mtu akiingia kwa nyumba yaani unachukia. Ati wewe ukiingia kwa nyumba kutoka zako, unafanya hivi kwa floor ama kwa tile. Hivi. Ama kwa meza, ama kwa TV. Uangalie kama kuna vumbi. Kwa nini? Mbona? Hebu jaribu kuingia kwa hiyo kiatu ya huyo msichana umeandika wa kazi. Ingia tu, kaa chini ufikirie ile pressure unampeanga. Kaa chini tu. Try. Uingia hiyo kiatu anavanga yako ya matusi, pressure, kusomewa. Yaani atuliangi. Shika umeona ushago kuku yenye nataka kutaga mayai, bara ina mahali pa kutagia. Inazungukanga tu yani. Yaani hata asubuhi huyo msichana akiamka, ajuangi ya kusalimia salamu gani. Karibu akwambie good evening nani asubuhi. Kwa sababu ya nini? Hata ajui akikusalimia, ile jibu utampea ataringrati kuzaliwa. Why? Kwa nini upee mtoto wa mtu pressure? Jameni, tuwa treat vizuri. Maybe kesho ndo atasaidia mtoto wangu. Maybe kesho ndiye atakuwa destiny connector wangu. So, wacha kutreat mtoto wa mtu vibaya. Wacha. Hata wengine. Niliona mwingine. Ati kwa sababu ni msichana nabaki kwa nyumba, hiyo sitawahi sahau. Na watoto wake wanaenda shule, anavaa socks, anakanyanga unga. Aone mahali imefika, chumugu yake haitoshani na ya msichana. Asipike. For sure. Tunamuongopa Mungu. Na ladies, sijui nini natusumbuanga. I don't know. Hizo zinakuanga tabia za wamama. Unasikia tu kila jioni ukirudi ni kelele, anti, unajua tangu ukuje huku, unajua unga imeanza kupungua. Kwani anakulanga ngunia? Mtoto wa watu anakulanga ngunia ya unga siku moja? For sure. Let's style up. Ladies. Yaani ladies tunafanyanga vitu zingine, hadi mtu akisikia. Hadi Mungu mwenyewe mimi najua anakuanga even. And he's like, kai, hawa ni mimi niliumba. Nishangaa juzi, I think it was on a Sunday. Iyo, unajua tu vizuri. Msichana wako kama yeye anapenda kutoka, mpatie freedom, mwambie usikutoka, aenda anti tembea. But kaa hataki,
Then ka utenda na yeye mahali na watoto wako na familia yako, treat the same way you are treating your own children. Ati wanaingia kwa hoteli wanaitia chips na kuku, na ni wao wamemweka kwa gari wakatoka naye kwenye wanaishi, wameenda na yeye mpaka kwa hoteli. Anashuka tu vizuri akiwafuata, hata anti ajui anapelekwa wapi. Yeye ameambiwa tu twende tutembee. Katika harakati za kutembea mnaingia kwa hoteli, unaonda chipsi kuku ya watoto wako, ya bwanako na yako. And then unamwambia kae pale kando, mmalize kukula ndo muende. Ai, no. Let's style up. She's someone's daughter.